vile vile, niliwaeleza tutaweka pesa kwa kilimo, ili tusaidie wakulima wetu, tupunguze gharama ya mbolea, na tupange mambo ya kahawa na chai. Uyu Rigathi Gachagua nilimwambia apange vile tutaondoa cartel, na vile tutafukuza wakora, na vile tutaondoa wale mabrokers, ndio wakulima wa chai na wakahawa wapate haki yao. Mimi nawatangazia ya kwamba tumesema sasa mbolea ile subsidized ya serikali tutapeleka kwa kila factory ya kahawa. Ndio mkulima akipeleka kahawa yake arudi nyumbani akiwa na mfuko ya mbolea, ndio tuweze kuzalisha kahawa zaidi, tuhakikishe ya kwamba mkulima ana, tunatumia kilimo kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri tunaelewana. Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya chai, chai hatutakuwa tunauza tena kwa magunia. Tumesema we are going to do value addition of our tea. At the moment, we are only doing 5% value addition of our tea in Kenya. Our plan in the next 4 years is to make sure that we do 50% value addition of our tea so that we can make sure that farmers, wakulima wapate mapato zaidi, tupate pesa nyingi zaidi za kigeni, na tubadilishe uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Neguo. Neguo kana tiguo. Tupange namna hiyo. Na kwa hii budget tumeondoa ushuru ya VAT kwa mambo ya chai. Tumeondoa ushuru ya VAT kwa mambo ya packaging ya chai na kahawa so that we can add more value and we can make sure that farmers earn more money. Katika budget yetu hii tumeondoa ushuru kwa mambo ya animal feed kwa sababu tunataka wakulima wetu wa maziwa na wale wa kuku kama mimi na wale wengine tuhakikishe kwamba tuko na chakula ya animal feed kwa bei ya chini so that we can increase our productivity. Muliona tumesema ile powder milk ambayo inatolewa kwa nchi zingine, hiyo mlango tumefunga. Haitawezekana tena watu walete ati maziwa kutoka nje ikuje iharibu soko ya maziwa ya wakulima wa taifa letu la Kenya. That is not going to happen again.